after kutoka soko, kuigia kukakaa, nikaambiwa kuna mama ati amedugwa na hapa juu. Sidio tukakuja kushuhudia. Hapa kuliuliwa mtu hata ijamaliza siku tatu. Kuna wengine wameuliwa na hapa juu. Mwingine na pale chini. Na ni wa mama. Sasa tudauliza serikali inatufanyia kazi gani? Hata kama wanasema sisi ndio tumefeli, wanatufanyia kazi gani? Juu iwezi fanyika kitendo leo, kesho ifanyike, kesho kutwa mtodogo na hawaongei. Na tunasikitika sana sababu ya ile mambo inatokea mara kwa mara. Na ile mambo imetokea tumeisikia, na mengine hata tumeweza kuzungumzia na tumepeana kwa relevant authority. Kisha si ya kwanza, imefanyika mara kadhaa. Kuna watu kadhaa wameuliwa hapa. Kuna time mtu aliuawa hapa chini eh? Kuna juzi time ingine mtu aliuawa hapa tu. Juu tangu last month watu wameuliwa, na wao wanasemekana kuna watu wanazunguka usiku. Mimi kwanza niko na evidence kwamba watu wanatembea usiku. Juu mimi naishi hapa saa sita, saa saba usiku unasikia watu wanatembea usiku wanakipiga makelele. Wanatembea wao ndio polisi ama wao ndio wanatulinda usiku? Wao ndio wamepewa ruhusa ya kuangalia mambo ya kafyu ama ni nini? Juu wao kwanza ni walevi. Ilikuwa usiku wa saa tisa hiyo masaa hiyo, nikasikia huyu akipiga nduru akisema ui ui. Nikajiuliza shida ni, nikaamka mbio nikamuuliza kwani ni ndoto gani hiyo unaota unapiga kelele? Nyamaza. Akaniambia mtoto wangu, kuangalia mtoto napata damu imejaa kwa uso kote. Nini imefanyika? Kuangalia kwa shingo yake ndio damu inatoka. Nikabidi akaniambia ndio hebu mfuate, na mimi nikatoka nikipiga nduru. Kufika nje napata geti imefunguliwa. Kujaribu kupiga nduru ndio at least majirani wakakuja. Kwa nimelala na bibi yangu kitanda moja. Sasa mimi bibi yangu juu yako na mtoto mdogo, prefer kulala hapa mbele. Sasa mimi nilala huko nyumba juu na hivyo ndo anapenda. Mlango mimi kabla nilale na hakikisha nimefunga. Na hakikisha mimi mwenyewe nimefunga na nimechukua funguo nimeenda nayo. Hata sikujua mali kifuli iko, mlango ndo nilipata iko wazi. Mimi siwezi jua mtu ameingia, aliingia saa ngapi. Siwezi jua hata alifunguaje mimi. But mimi nimemwona tu nini, hana meno na ni kijana mdogo sana. Si mrefu sana na ni mkonde. Mimi amenidunga kisu kapiga duru. Mbona tu kama nimeenda. So wakati nimepiga duru ndio ametoroka, na naambia huyu ndio huyo mtu anatoka. Huyo akamfuata ajamuona. Huku kuna kisa mingi. Kumeurua mtu hapo kwa hiyo waja. Juzi hata ijaisha wiki mbili. Kuna mwenye alikuwa amerushwa kwa shashi. Kwanza nimeripot. Alafu hapo wakanituma Ruiru. Tumwa Ruiru nimetibiwa. Nikarudisha tu hapo tena. Wakasema nikuje nishije.